Kisha kuwa champ, kisha kuwa champ. Steba kwa latak, ngolo kante. Mfakleta class, kula kibare. Ai, ni aje msanii? Ai, fiti sana, ni aje? Ah, uko fiti? Eee, na wewe? Ebu nele, mimi ndimi niko fiti. Mhm. Nukutu nelezea venye ulianzia. Nini, kuanzia nini? Kuanzia venye ulianza kuimba, sasa unieleze. Mimi naimbaga? Eee. Nakaaga muimbaji? Wezi tumia kiri uone. Kwani mtu anaendaga aje anaanza kuimba? Nimekuja tu nisaidie jodi metaka kwanza kuimba. Hapana, siwezi kusaidia hapo. Wewe ni kuulize umekuja aje ukaanza kunisalimia. Hata unajua uko na bahati sana, hata unanionanga. Unanionanga hii area. Unafaa kuona nilipo ukiniona. Mimi ni msanii mkubwa. Nafaa kuwa nalipwa ukiniona. Ukiniona unanilipa. Lakini wewe uko na bahati sana. Hata nani amekutuma hapa? Unajua unaweza kuwa wewe ni spy. Unakuja kunispy. Unajua? Najua nini? Unajidai sana. Najidai nini? Unajua ni kama ungekuwa na gari sana tulikuwa tunakulipa tukikuja hapa. Sasa hadi una gari. Nani alisema sina gari? Nani alisema sina gari kwani? Tulikuwa na ukiwa pina gari unaanisha kwanza hadi nyumba ya mabati. Unajua naweza kugonga kikofi hapa nikukose. Ukue unga. Nasikia mchanga inarudi kwa mchanga. Nitakugonga. Wewe ni kijana mchanga sana. Nitakugonga urudi kwa mchanga. Unasikia mimi ni mchanga? Nimi unaongelesha hivyo, unajua mimi ni msanii mkubwa naweza ita roho hapa. Tumuite mimi niko na roho yangu. Kuja tukuuliza wewe umezaa. Sasa uko na roho hata hujafikisha miaka 10. Najua dalili niko na miaka ngapi? Hujafikisha miaka 10. Wewe si ulizaliwa 2010. Kama ulizaliwa 2010 hujafikisha 20 years. Wewe umefikisha hadi 10 hiyo. Unajua sio kinyanya. Hauna akili. Hauna akili. Hebu toka hapa kijana. Nikifunga within a blink of an eye, hebu toka hapa. Nataka unieleze ndo niende. Mimi sikuelezei kitu, mimi ni msanii mkubwa labda unilipe. Toka hapa. Haiyai. Toka hapa. We? Toka hapa, ni kinyamba unanusa. Toka. Ni kinyamba unanusa. Unatoka hapa. Acha nyamaza, ni nyamazie mimi niendelee na muziki. Sawa. Kisha kwa champagne, steba kwa latak. Kangolo kante, mfakleta class, kula kibare.